Mungu, unijalie kuwa na utulivu na kukubaliana na vitu ambavyo siwezi kuvibadilisha. Unijalie ujasiri wa kubadilisha vile vitu ambavyo naweza kuvibadilisha, na hekima ya kutambua tofauti zake. Niweze kuishi siku moja kwa wakati na kufurahia kipindi kimoja kwa wakati. Kukubali kuwa nyakati ngumu ni njia ya kupata amani. Kubeba ulimwengu huu wenye dhambi jinsi ulivyo na si kama ambavyo ningependa uwe, kama vile yeye alivyofanya. Kuwa na imani kwamba atafanya yote kuwa sawa iwapo nitatii anachotaka nifanye. Kwamba ninaweza kuwa na furaha kiasi katika maisha haya na kuwa na furaha iliyokamilika pamoja naye milele kwenye ulimwengu ujao. Amina.